Karibu mpendwa mtazamaji wangu wa Ngonyani TV. Kwa mara nyingine tena mimi ni ndugu yako Askofu na mwalimu Aurelia Ngonyani, na leo nataka nikupe matukio yatakayotokea wakati wa dhiki kuu. Matukio wakati wa dhiki kuu yamegawanyika kwenye makundi mawili. Kundi moja nimejaribu kueleza kwa sehemu matukio ambayo yatafanywa na mpinga Kristo ambaye atakuwa ni mtawala wa dunia, ambaye atawafanyia watu ambao watakuwa wamekataa kumwabudu, wamekataa kupokea chapa ya 666. Lakini wakati huo Mungu naye ana mambo ambayo atakwenda kuyafanya. Ana mapigo ambayo atakwenda kuyashusha duniani, ambayo yeye anayaleta kwa ajili ya kuwaletea shida, dhiki na adha wale watu ambao wamemtenda dhambi. Sefania 1:17 anasema, kwa maana nitawaletea ndamu dhiki kwa sababu wamemtenda Mungu dhambi. Kwa kuna dhiki na kuja kwa sababu watu wamemtenda Mungu dhambi. Kinaitwa kipindi cha taabu ya Yakobo. Sasa kuna mapigo yanaitwa mapigo ya mihuri, mapigo ya seal kwa Kiswahili ni talakili. Kuna kitabu ambacho kimeandikwa ndani na nje, mwana kondoo anakichukua, anaanza kufungua mihuri yake. Hii mihuri inakwenda pamoja na mapigo. Muhuri wa kwanza nimeusoma katika clip iliyopita, kwa maana ya wiki iliyopita, ambayo ni Ufunuo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza. Huu ni ujaji au ujio wa mpinga Kristo, kwa maana ya kwamba muhuri wa kwanza ulifunguliwa tu, farasi mweupe akatoka na mpinga Kristo akaja duniani na akaambiwa aje apate kushinda. Hii inapatikana Ufunuo sura ya 6 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Sasa kuna mapigo yanayofuata pale chini ambayo ni mapigo yanaitwa mapigo ya mihuri. Labda nikueleze kitu kimoja. Katika mapigo ambayo Mungu anayaleta, yamegawanyika kwenye makundi matatu yanayoletwa na Mungu. Mapigo ya kwanza yanaitwa mapigo ya mihuri. Mapigo ya pili, kuna mapigo yanaitwa mapigo ya baragumu, na kuna mapigo yanaitwa mapigo ya vitasa. Kwa kukumbuka hiyo wakati wa dhiki kuu, kwamba kuna kitu kinaitwa mihuri, kuna kitu kinaitwa baragumu, na kuna kitu kinaitwa vitasa. Leo nataka nikaeleze kwa sehemu kwa habari ya mapigo haya ambayo yanaitwa mapigo ya mihuri ambayo mwana kondoo anafungua. Anapofungua muhuri wa kwanza, ametoka farasi mweupe na aliyepanda ni mpinga Kristo. Hiyo nilielezea wiki iliyopita. Na leo ninakwenda kuizungumzia habari ya mihuri iliyobakia, kwamba nini ambacho kinakwenda kutokea. Muhuri wa kwanza, wa pili unapofunguliwa, mpinga Kristo, na Yesu Kristo anafungua muhuri wa pili kutoka kwenye kile kitabu. Biblia inasema hivi, inasema, na alipofungua muhuri wa pili, nikamsikia yule mnyama mwenye uhai wa pili akisema njoo, akatoka farasi mwingine mwekundu sana, na yeye aliyempanda alipewa kuiondoa amani katika nchi na watu wauawe, naye akapewa upanga mkubwa. Kwa farasi wa pili, muhuri wa pili anatoka farasi mwekundu. Wa kwanza alikuwa farasi mweupe ambao ni ujio wa mpinga Kristo. Wa pili anakuja farasi mwekundu ambaye amepewa kuondoa amani duniani. What does it mean? Mara dhiki kuu itakapoanza, amani itaondoka. Vita vitakuwa kubwa, mapigano yatakuwa ni mengi. Kwa tayari inamaanisha Mungu ataruhusu binadamu waweze kuuawa duniani. Wakati wa dhiki kuu hakutakuwa na amani jinsi ulionayo sasa. Na ndio maana amani iliyoko sasa, tuna vyombo ambao serikali imeweka kwa ajili ya kusaidia kulinda amani, lakini ni kwa sababu ya kipindi na nyakati zilizoko mambo unaona yamekuwa safe namna hiyo. Lakini pointi yangu ni kwamba wakati huo hakutakuwa na jeshi, hakutakuwa na polisi, hakutakuwa na kitu chochote kitakachoweza kuondoa kitakachoweza kufanya kuweka amani iwe stable, amani iwe imetulia, kwa maana ya kwamba kutakuwa na malaika, kutakuwa na farasi atakayekuja kwa ajili ya kuja kuondoa amani duniani. Huyo ni muhuri wa pili. Muhuri wa tatu, ambao unapatikana kwenye sura ya 6 mstari wa 5, anasema, na alipofungua muhuri wa tatu, nikamsikia yule mwenye uhai akisema njoo, mwenye uhai akisema njoo, nikaona farasi mweusi na yeye aliyempanda ana mizani mkononi. Nikasikia sauti katikati ya kwenye uhai wanne akisema, kibaba cha ngano kwa nusu rupia, na vibaba vitatu vya shairi
kwa nusu rupia, wala usiadhuru mafuta. Huyu farasi anayekuja saizi ambaye ni farasi mweusi, yeye anakuja kuleta njaa. Manake ni kwamba wale watakaokuwepo wakati wa dhiki kuu wata experience njaa ambayo haijawahi kutokea katika dunia. Haya ni mapigo ambayo Mungu anakuja kuyaleta. Kwa sababu mpinga Kristo atakuwa amekuja kwa lengo la kuimarisha uchumi duniani, na watu watamwamini kwamba anaweza kuimarisha uchumi duniani kwa sababu atakuwa na ajenda ya siri ya kutaka yeye abudiwe, Mungu ataleta njaa. Kwa kumbuka, kuna muri wa kwanza farasi mweupe, muri wa pili farasi mwekundu, muri wa tatu farasi mweusi. Farasi mweusi yeye anakuja kuleta njaa duniani. Na ufalme wote duniani, hata kama umeleta maendeleo kwa maana ya infrastructures kubwa za aina gani, kwa maana ya kutengeneza miundombinu, watu wakiwa na njaa lazima wataanza kuchukia, lazima wataanza kuleta shida kwenye utawala wako. Kumbuka, wakati wa dhiki kuu kutakuwa na njaa isiyokuwa ya kawaida. Sio hii njaa tunayoita leo kwamba unaita kuna njaa ukienda sokoni kuna vyakula. Hapana, hii sio njaa. Hii ni kukosa pesa kwa mtu mmoja mmoja binafsi, au kukosa chakula kwa mtu mmoja mmoja binafsi. Hakuna chakula sokoni, hakuna chakula mahali popote. Ndiyo maana ya njaa ambayo inazungumzwa mahali hapa. Okay, tunaangalia farasi, tumeangalia watatu na kwenda farasi wa nne. Hii ni sura ya 6 mstari wa 7 sasa ya kitabu cha Ufunuo. Na alipofungua muhuri wa nne, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema njoo. Nikaona, tazama, farasi mwenye rangi ya kijivujivu. Ehe. Na yeye aliyepanda farasi jina yake aliitwa Mauti na Kuzimu, akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka ya juu ya roho ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Hebu sikiliza, kuna farasi amekuja sasa. Huyu farasi ni wa kijivujivu. Huyu farasi kazi yake, yeye amekuja kuua robo moja ya watu watakao kuweko duniani. Hebu mtazamaji wangu sikiliza. Leo hii watu wanalalamika juu ya magonjwa mbalimbali. Wanasema kansa inaua sana. Wanasema malaria inaua sana. Wanasema sijui corona inaua sana. This is just a trailer. Huu ni mwanzo tu. Ni party gazette kiswahili wanaita. Kuna mauaji yatakayo kuja kutokea wakati wa dhiki kuu. Leo hii tumezidi bilioni 7 duniani. Tunaelekea kwenye bilioni 8. Inamaanisha kama dhiki kuu itakuja wakati tuko bilioni 8. Biblia inasema Mungu amempatia huyu farasi, baada ya kufungua muhuri wa 4, robo moja ya 4 ya binadamu wote wanaoka duniani wauawe. Inamaanisha kwamba kama watu tutakuwa bilioni 8, inamaanisha watu bilioni 2 watauawa kwa wakati mmoja. Just imagine, bilioni 2, hakuna atakayeweza kudhibiti. Wanauawa kutokana na nini? Amejaribu kuorodhesha hapa. Biblia iko very clear, wala haina matatizo. Inasema watauawa. Hapa kuna mauti na kuzimu. Mauti ndio inayoua, kuzimu ndio inayopokea watu. Nafikiri mnafahamu kwamba wafu waovu wote wakifa wanaenda kuzimu. Mauti ndio ambayo inaua. Wakafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga. Kwa kwanza kutakuwa na vita visivyokuwa vya kawaida. Polisi na majeshi mbalimbali hayataweza kuzuia watu wasiuane kwa sababu ya huyu farasi wa kijivujivu ambaye ameambatana na mauti na kuzimu. Lakini pia anasema na kwa njaa. Nilisha kuambia kwamba kutakuwa na njaa isiyokuwa ya kawaida wakati huo. Kutakuwa na njaa isiyokuwa ya kawaida. Kwa hiyo njaa itakwenda kutokea kipindi cha dhiki kuu. Na kwa tauni, inamaanisha kutakuwa na magonjwa katika nyakati hizi za mwisho au kipindi hiki cha dhiki kuu. Magonjwa yasiyokuwa ya kawaida. Tauni inawakilisha mjumuiko wa magonjwa yote ambayo yapo duniani. Na mwisho anasema na kwa hayawani wa nchi. Let me tell you this. Inawezekana umekaa nyumbani kwako, utashangaa nyoka anatoka kona ambayo julikani, anakuja na kung'ata unakufa. Utashangaa simba unatembea barabarani mjini hapa, si tuko jiji la Dar es Salaam, inawezekana simba haonekani, lakini Biblia inasema hayawani watakuja kutoka kona yoyote ile, watakuja kuwaua watu. Chui na wanyama wengine wakali wakali watakuwa wanakwenda kufanya kazi ya kuwa. Lengo idadi hii ya robo ya binadamu wote, robo ya population ya wanadamu walioko duniani waweze kuuawa kama vile ambavyo maandiko matakatifu yanasema. Naelezea nini hapa? Naeleza matukio ambayo yatatokea wakati wa dhiki kuu. Ni matukio mengi, yako yale ambayo mpinga Kristo atawafanyia wale ambao waumchi Mungu, lakini yako matukio ambayo
Mungu atakwenda kuwafanyia wanadamu, na ndiyo maana imeitwa dhiki kuu. Ukisoma Mathayo sura 24, Bwana Yesu anasema maana wakati itatokea dhiki ambayo haijakuwako namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, na wala haitakuwako kamwe. Sasa hiyo dhiki amekuja amefafanua mtume Yohana kwenye kitabu chake hiki cha Daniel, kwenye kitabu hiki cha Ufunuo, amejaribu kuelezea tukio moja baada ya nyingine. Haya matukio ninayoeleza ni matukio ambayo yatakwenda kutokea mbeleni, saizi bado hayajatokea. Yatatokea katika kipindi cha miaka 7 ile ya utawala wa mpinga Kristo hapa duniani. Japokuwa miaka 5 na nusu ya kwanza itakuwa na afadhali kidogo, lakini miaka 5 na nusu ya mwisho itakuwa ni miaka mibaya, haijawahi kutokea. Nimekuambia mpigo mgawanyika aina tatu. Kuna mpigo ya mihuri, kuna mpigo ya baragumu, na kuna mpigo ya vitasa. Ndio tumeanza safari hii kuangalia mapigo yatakayokwenda kutokea wakati huu wa dhiki kuu. Naomba niendelee. Tumeangalia mapigo manne, pigo la 5 na mstari wa 9. Na alipofungua muhuri wa 5, nikaona chini ya madhabahu, roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya injili, anasema ya ushuhuda waliokuwa nao, wakalia kwa sauti kuu wakisema, Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu? Kwa hao wakao juu ya nchi, nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakawaambia wastarehe, bado muda mchache hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakao wawa vile vile kama wao. Sasa muhuri huu wa 5 unaonyesha Mungu apigi, ila chini ya madhabahu ya mbinguni kuna roho za watu waliouawa na mpinga Kristo, wanapiga kelele wanasema, Bwana, kwa nini usitulipizie kisasi juu ya mpinga Kristo ambaye yuko duniani aliyetuua sisi? Let me tell you this, wakati wa dhiki kuu, mtu yote ambaye atamkataa mpinga Kristo na ikatokea mpinga Kristo atamuua, huyo mtu roho yake moja kwa moja inakwenda mbinguni, inakwenda chini ya madhabahu. Sasa wakawa wameua watu wengi, na wakawa wanaanza kulalamika, kwa nini Mungu asiwalipizie kisasi kwamba amkamate mpinga Kristo, amuadhibu mpinga Kristo? Lakini kuna sauti nasikika inasema, subilini mpaka idadi itakapotimia. Idadi ya nani? Idadi ya wajoli wenu. Let me say this, kuna watu wengi nawasikia wanaomba vibaya, wanapoomba, wanapotaja neno mjoli. Ni rahisi mtu kusikia na kuombea, anasema, Mungu muangalie mjoli wako. That is wrong, unakosea. Mungu hana mjoli duniani. Hawa waliouawa wanaambiwa wana wajoli wao duniani mpaka idadi itakapotimia. Ukisoma mwishoni huku kwa Biblia kuna kamusi, kuna kamusi huku nyuma, kuna kamusi Biblia kubwa hapa na kuingiza darasani na kupa maarifa ya bure, utakuta kuna neno mjoli limeandikwa. Mjoli manake ni mtumwa mwenza. Yes, mjoli manake ni mtumwa mwenza, kwa mtu ambaye unalingana naye, mtumwa mwenzako, bosi wenu ni mmoja. Manake ni kwamba wale waliouawa wana wenzao waliouawa huko duniani, wanawasubiri kwa maana ni wajoli wao. Hata Yohana alipokuwa anapewa kitabu cha Ufunuo, yule malaika alitaka kumsujudia, akasema, hapana, usinisujudie, mimi ni mjoli wako. Kwa hatuwezi kuwa wajoli wa Mungu ila wewe na mimi. Wewe unaniangalia, mimi ni mjoli wako na wewe ni mjoli wangu. Najaribu kutoa hiyo tafsiri iliyoko hapo. Kwa hapa tunaona kwamba waliouawa wakati wa dhiki kuu wanaondoka, wanakwenda mbinguni, wanaonekana kwenye huu muhuri wa 5. Unaona mambo jinsi yalivyo? Haya ni matukio yatakayotokea wakati wa dhiki kuu. Ninaomba nitakaporudi nije nimalizie matukio haya kwa maana ya mapigo ya mihuri, alafu then tutakwenda kwenye mapigo mengine ambayo yanaitwa, sasa nimekuambia kuna baragumu pamoja na vitasa. Hayo yote ni matukio yatakayotokea wakati wa dhiki kuu. Ninaomba usisahau kusubscribe channel yetu ili kwamba uweze kuendelea kupata notification, upate taarifa juu ya kila kitu ambacho kitakuja kwako. Usisahau pia kucomment, na hata kama una maswali naomba uliza, nami niko tayari nitakwenda kukujibu. Otherwise, I love you guys. Mungu awabariki.